Wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Precious Talents ambao walifika mapema hii leo shuleni wamelalamikia hatua ya kufukuzwa shuleni humo na maafisa wa polisi. Inaarifiwa kuwa mmiliki wa shule hiyo alikuwa amewafahamisha wazazi kwa njia ya simu kwamba shule hiyo itafunguliwa. Wazazi hao wanasema tayari wamelipa karo na hawajui hatma ya wanao ni upi. Baadhi ya wanafunzi hao ni wale wa darasa la 8 wanaotarajiwa kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Shule hiyo ya Precious Talents mtaani Ngando ilifungwa mwaka jana baada ya mkasa uliojiri shuleni humo na kusababisha vifo vya watoto 7 baada ya majengo yake kuporomoka. Wakati huo serikali ilihamisha watoto wote na kutangaza kwamba shule mpya itajengwa katika eneo hilo. Alikuja asubuhi hapa Talent akapata maskari hapa wakafukuzwa.